Anza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills yukuya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati ande onsialia utagete showroom yeito nigo engale iyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati yiga ntobwate team Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumrang ayuare aye chigage emerongetato asa mabati ali aye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe bwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase ou MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa kasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyo muchuyigo busongo eyerange neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Wait. But yo. Wait, yo. Kichwa njicho acha mambo yako bwana. Najma. Oa. Oa Najma. Oe, hausina mega umekufa geto. Acha michezo yenu ya kufia geto. Najma. He? Yeah. Najma. Oirebia mwancho murige nigo cyaragire cinsa 10 ekionga senchira yobwengi abanyanyimbo kuronyangusu nigo bamubekire byara mogende abo hpigipigi maga yoko moborito mwana moko munyaruka bo imyaka 10 oyu aberega komenya monere munyaruko yobo imyaka meke kigima nigo agongeti umwana mumura asinye gitari enene ya KC Teaching and Referral korende asegesio ekebe umwana uyu nigo asireti obogima bwaye kare Nasir yabisi mwakilishi wabangina korwa ase county ya Kisii omoskedo Nyadori Saburi nigo bono babekire emiruberio yoko enekyabuna ngotore bare omwana uyu omunyaruka.
ilikuwa Kigali tu. Nilikuwa nasoma shule inaitwa Nyangusu. Alafu nilikuwa nasoma Nyangusu. Jirani mwingine hapo mama akamwambia mamangu, ngani cheni tuchukome nene. Mama akamwambia, mama akamwambia mimi vile tunaishi walikuwa wanakosana na bwana yake kila siku. Sasa mimi nikaenda vile walikosana, bibi yake akama na mtoto mmoja, akaja mmoja. Alafu vile ni alihama kaenda kuishi Mugunga. Kana kuishi Mugunga, bwanake alikuwa analewa. Bwanake alikuwa analewa anakuja funga nyumba na nifanyia tabia mbaya. Ananifanyia tabia mbaya. Kuna mtoto wake mkubwa mwenye kumrididi. Amwambia nilala, alafu mimi ananiamsha na niambia tunalala. Mimi ninakataa nenda nalala kwa tunalala. Nakuja ananitoa nguo na nifanyia tabia mbaya. Napiga nduru, mamaka anasikia lakini anajifanya asikii. Wabangina kaunti ya Kisii musabati Donya Dori Saburi nigo ichaniri ngani iyo ase atebire nerebuya abantu bayimukere goro na gukwana niri ugerimo anemo no keraba nabake abanyaruka bakunyara kunererirwa gukwana negitasi nekiga gwetera enchira yesimi Muskedonya nigaburire ensemo yoburendi anemo nabanyanyimbo nabagambi kwimokerea abantu bunabo ebitambukiro ebitindi berichiko erigokora emechandeyo gwetera abisiaye nigo barachi gokonya eyamateyo asomukagero yo arachiye kwimokerwa egetambukiro egetindi kerichiko asabori onde bwensi oroche abana bago chandwa ake oroboti nyora abana bago tibongo buno mwana oyo tibongire mpaka akaba akibwatera niga abwate emyaka 10 kwamanya konyora nintwe kenyoro oyo tibongete otibongire omwana 10 years emyaka 10 tigotogoteba ng'omonto oyo tigaberwe gose kwamanya konyora ase omonto yagokora emiremo abantu go bakwimukira igoro bateba ng'a mwabere kibe giikire koba mwebe kibe giakorekeire omwana oyo bwe myaka 10 omwana oyo bwe myaka 10 nambe yemo otigire skuru namba ibere omwana oyo no obogima bwaye nacha koba omukungu igago chakoba kangete nonye nenyuoma ekiagara y'ebintu ebyo omwana oyo akoreirwo kaki abachifu ba minto ninu nakurera administration yeto yonsi pia police ekere kinagi yachire kiogosoera omonto otibongete omonto eto omwana oborito abantu abo baise kubwatu naende babwatu egesibo kiemyaka monto tayo orateme gotibonga omwana inche nkogotebia kene kia Yesu abasubati mbarenga barega isiko batanyomiri abantu mbarenga batageta abagaka ko abagaka baiga babora ko monto orengera gotibonga na gosali omwana bwe emyaka 10 nkerecha kieke oyo oyere nkora abwata nitore nere kiagera ofisi yana yatarira family yo mwana oyo mama mwabo gabwata omochando the mother is a special need na kiga kogoro omwana oyo yakorete ki achite gochando bona achandirega to make the matters worse omwana oyo bado gabwate fistula itotagete toligereri gabuke tiare just wabikira mangana yaiga bono tigango nteme torore na kitokonyara kuminyo kiebine bina abantu ba minto iskogari onye mumanyete omwana omoke bwe otibongire gosonye mumanyete omwana omoke obekira ase nyomo gaki ofisi yanege goire inchu report obobobo iga tochake kuminyoka nibone binyoro ase binyoro tokonya abana aba Merobero yo bonchire na bosombi nego yatinenire ase chinsemo anemono imeyense yejirani anemono ase orobero isebania nense mere ya namanka
Abatanzania nigo bagendereire ni chibura buru nabo yokurobekana iri kwamereria mirobiro yobochori obonene obo bwakorekana ase enseyo. Abanyanyimbo kuri enseyo nigo babekire omukia erio gonekia buna abo bakurobekana ngo kirwa bare munechire amone yokwenekia buna tibari gosaria enibo. Chibura buru echo nigo chairere abarundi chigari gotigana n'obosombi n'abanchurira gotinenia oboncherere byabo eri korenda gose koboera obugima bwabo. Wajeni woga. Hapo lisu ni zombo. Juliette. Yeah, so pande hivi yote ni Tanzania hii. Sasa tunasema tuko live bila chenga. Tuko live. Mama, kwanza tunachukia hizi bango kwanza zinazosema kwamba ni kutiki tu. Ina maana hakuna upinzani. Pia mama kweli hatumtaki. Mama lazima must go. Aondoke kabisa. Yeah. Umepiga kura madarakani kwa sababu hamna uchaguzi wa kumpigia mtu mmoja kura. Anajichagua mwenyewe. Hatuwezi mtikia Mama Samia mwenyewe kura. Ni watekaji. Watu wanaonewa, watoto wanaolewa. Hivyo tu. Haiwezekani tu uchaguzi unafanyika, alafu opposition leader yuko ndani. Hizo ni kura gani aise? Si bora tu yani bora kuliko kungekuwa na uchaguzi jana. Jana ungefanya sherehe kumwapisha huyu mama. Sababu hakuna uchaguzi hapo aise. Hii ni kutu watu wanatekwa msee, watu wanateseka huku na Amanga kila mahali msee. Arusha cheki. Hakuna uchaguzi hapa aise. Msimamo wetu ndo kama hivi unavyoona moto hapo aise. Hatutoki hapa mpaka mambo yaeleweke leo. Mama Samia hivi. Yaani Mama Samia kenye unafanya yani tunakuangalia. Alafu tunakudiglo sisi kama majenzi wake wa Kenya. Yaani backup tunayo kabisa Tanzania mama. Na tunaja. Tunakwambia aje? Tunaja. Shamaliza hii. Ivensi Moske Daktari William Ruto nigo agendereire netaro ya magendero orogongora wesan asirituko ria kaberero achakira ekaunti ya Busia. Ruto nigo achakia na boyo kurotota emirobere ya magenderero kokwana korwafunyura nigo akwanira ingana yemirimo ase abasai anemono koro imeje chinse cha isko asaboria abasai batarire cha bisi cha baraiba bogo chakira abagabana goika ba MCA eriba irigeri amabaga yemirimo. Ikipatiana Riyadh utafanya, Ujerumani utaenda, Marekani utaenda. Si kazi ni kazi ama namna gani wewe? Tumekubaliana? Sasa wewe kijana, nimekueleza. Mjipange. Sijui kama tunaelewana. Tunataka bidhaa za kutoka Kenya ziuzwe duniani kote. Tumetengeneza soko na watu wa China. Tumetengeneza soko na watu wa Marekani. Tumetengeneza soko na watu wa European Union. Tumetengeneza soko na watu wa bara letu la Afrika, under Africa Continental Market, ile ambayo tunaita ACFTA. Tunaelewana? Hiyo soko ni yetu sisi kuuza mazao yetu hapa Kenya.
Sababu hiyo ndio tumetengeneza hii na sewa pale, tumeweka pesa ya serikali ya kutengeneza special economic zone. Tutahitaji vijana kati ya 2,000 na 3,000 waende wafanye kazi pale. Vijana wa Nambale, mko tayari? Mko tayari wangwana? Yes. Na nimewaambia na nitarudia, maisha ni kujituma. Usingojee nyumbani. Sawa sawa? Lazima uamuke na miguu na utembee na uharas kila mtu mpaka upate kazi. Tunaelewana? Tembelea mbunge wako, tembelea MCA, tafuta governor, tafuta nani, ndio tupangane na wewe. Unajua kuna watu wapumbavu wanasema ati serikali inaendeshwa na shares. Ati kuna wenye wako na shares, kuna wenye hawana shares. Ati kuna watu wako na share mingi na wengine share kidogo. Mimi nataka niwaambie watu wa Busia, hiyo ubaguzi, hiyo siasa ya ukabila, hiyo siasa ya chuki ndio tumekataa. Ndio tukatengeneza serikali ya broad based ambayo itajumuisha Wakenya wote bila ya kusema umetoka wapi, wewe ni wa kabila gani, wewe ni wa kaunti gani. Sisi wote kwa mapenzi ya Mungu ni ndugu moja, watu wa taifa moja. Na Mungu anajua ni kwa sababu gani sisi wote ni wa Kenya. Kwa hivyo kazi yetu kama viongozi, kazi yangu kama rais, kiongozi wa taifa letu la Kenya, ni kuunganisha Wakenya wote na kufanya maendeleo sehemu zote, ndio tuhakikisha kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma. Mokonyi wa Muraibuense Profesa Abraham Kithure Kindiki na baraibande korwa Kenya Kwanza na boige kiama kiregia ODM ni gobaika ime ya Kaspuro Yugis kaunti ya Homa Bay asomurubiribu empowerment gosira bangina ebyombe na basai ukwana kurenseme yo Kindiki niga kwandira siasa cha Kaspur ase basokire umwamirire bwekirego kyobujumbe asobachari bore obokebore busi asereta boydwere wetera ekiama gia ODM. Kindiki nigo akwanira bameredia bebirogo asobachari bobokebore busio kurwa chinsemo Tumesikizana mahali kuna candidate wa chama ambacho ni chama cha broad based, sisi zote tunaunga pale, tuna support huyo candidate kama candidate wa broad based. Niseme nisiseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme, Jodhurwa unche, Jodhurwa unche, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima ya ule mkataba ambao uliwekwa baina ya Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Odinga kushikanisha UDA na mambo ya kushikanisha UDA kwa broad base pamoja na ODM. Sasa tuko timu moja. Candidate wa ODM hapa Kasipul ndio candidate wetu sisi zote. Sijui kama tumeelewana jameni. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo hapa mtu asikuje hapa kuwadanganya. Mtu asikuje hapa kuwadanganya. Ate yeye ni wa broad base lakini hayuko na candidate wetu. Candidate wetu ni mmoja na ni huyu kijana ambayo ni Boyd Were ambaye tunasema leo ndiye candidate wetu wa broad base. Huyu Boyd Were anatosha atoshi. Huyu kijana ni fire si fire. Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni noma si noma. Asanteni sana. Thank you very much. So mtu asikuja kuwadanganya hapa jameni. Hii Kasipul candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na chama cha ODM kwa heshima ya baba. Pale Unguja candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na ODM kwa heshima ya baba. Pale Magarini candidate wa broad base ni mmoja na anatolewa na ODM kwa heshima ya baba. Lakini vile baba walikuwa wameshirikiana na Rais William Ruto, tumesema kule Mbere North na kule Baringo na kule Banisa na ile sehemu nyingine ambayo kuna by-election ya Malava, candidate wa UDA ndiye atakuwa candidate wa broad-based government na tutaenda kuwashika mkono.
Chaptukire chitaika 15 kuri chinsa 10 chabona maragoba inkwane yo moske kindi kinera chigotoikira mwero wekionga chinsa 10 asenchira yo wengiri tukeriga korinda yamuna yanda mange ni ibiri na boigo inyechobotuko bwarero nere haruni toto nchengoro kwa Catherine Nyaboga Vanessa Nyaboga kurasomo na we manyeriro maikuis nero nekebona chibichechi na marengo ko ikira chira asenchira yo wekrano toro borigiri ruborobya tumira na ritukore anke. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills yuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiriye amabati anda onsialia utagete showroom yeto nigo engale yuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriya amabati aiga ntobwate etime tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende kensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibego babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na Green ubutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukonyagwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gokwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumucuri go busongo iyo irangene eduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ire angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Welcome to Timiza School, where excellence is nurtured and dreams come alive. Located along Kisii-Keroka Highway at Nyosia 1, Timiza School is now admitting learners for 2026 from playgroup to grade 9. At Timiza, your child is taught by TSC-certified teachers expertly trained in the CBC curriculum, ensuring they excel holistically. We go beyond the basics by offering French and Kenyan Sign Language, preparing learners to thrive in a globalized world. Our modern facilities are designed for comfort and excellence. Spacious, well-equipped classrooms, comfortable and secure boarding facilities, modern and clean washrooms, clean and safe water for drinking. We inspire innovation and curiosity through the state-of-the-art science and computer labs. At Timiza, talents are nurtured through a variety of co-curricular activities, including football, basketball, swimming, chess, scouts, and inspiring music programs.
With adequate training equipment, our reliable and affordable transport system ensures your child's safety and convenience. Don't miss out. Interviews and admissions for 2026 are ongoing at Timiza School from playgroup to grade 9. Secure your child's place in a school where excellence and opportunity come together. Call us on today 0726 8823